tayari, ndivyo walivyo watu wangu. Lakini anasema, anamalizia, ni mabaki peke yao ndio watakaoingia ufalme wa mbinguni. Yani watu walioko duniani wanaosema Yesu asifiwe, wanaosema Bwana asifiwe, ni kama mchanga wa bahari. Wanaosema mimi ni mchungaji, wanaosema mimi ni nabii, wanaosema mimi ni mwalimu wa kwaya fulani, bila mimi kwaya haiendi, ni wengi. Wanaosema mimi ni sauti ya kwanza, wananitegemea nikiacha kwenda, hakika hawafanyi zoezi, ni wengi. Maandiko nasema ni kama mchanga wa bahari, ndivyo walivyo watu wangu, lakini ni mabaki peke yao ni watakaoingia ufalme wa mbinguni. Lazima tutafakari. Yesu hajatutuma tuwe na washirika wengi. Yesu hajatutuma tuje tuongezeke makanisani. Alisema watu wahubiriwe kweli, waambiwe kweli, waioshe mioyo yao. Haijalishi wao wawili ndio watakaoingia mbinguni. Amen. Kwa maana hapa mimi ninahubiri, hata ukikatalia huko sina shida na wewe. Yes. Uamuzi ni wako, mimi na nawa. Amen. Ukinichukia, mimi nitapanda gari Jumatatu, nitaenda zangu nyumbani, nitamkumbatia mama watoto wangu, nitamwambia nimemaliza kazi yangu. Wewe utakaposema Bwana mimi kuokoka, acha kwanza niponde raha kwanza, acha kwanza nijaribu kwenda kwa Adija kidogo, nikajaribu kumpeti peti,